karibu tena mtazamaji shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi usiwe na wasiwasi e, ndiposa tunaandaa kipindi kama hiki kila wakati kuweza kujielimisha kuhusu maradhi kama haya ili tuweze kujikinga ama kujua nini ambacho tunastahili kufanya endapo tunadhurika e, daktari kabla hata tuangazie dalili uwe binafsi unapokea wagonjwa kama wangapi wanaoathirika na maradhi haya tunapata wengi e, kitambo, kitambo tulikuwa nafikiri ugonjwa iko kenya hata kuna wakati nilikuwa <coughs> napeleka research yangu huko kuna wakati research yangu huko uingereza na na walikuwa walikuwa shangao wagonjwa nafikiri labda hatuna labs za hizo kufanya pia hatuna uwezo wa kupata kuna madaktari ugonwaaaatalm so, polepole tu eh, watu wanaongezeka wanaongezeka watu ukiona ukionahata clinic ya kenyatta lini private hapa nairobi watu i weng eh, watu ni wengi shida ni tu labda ile muda wa kupata hiyo jina ya ugonjwa ni muda mrefu sana research Juna... hapa kenya inaweza chukua hadi a miaka kumi na tatu hiyo hiyonamuda eh? nasema, mm? Nas, nasema pole nasema muda wa kupata hiyo jina ya ugonjwa sana sana wagonjwa wetu wametembea sana nazachuka chukua ka, miaka kumi miaka mitatu lakini sasa hivi tuna sehemu mabara ambako maradhi haya yanaweza kupimwa na kugundulika mapema na tuna wataalamu najua wewo mm -hmm. ni moja wao tunao wa kutosha wa ambao wanaweza kushughulikia ugonjwa huu mm, bado bado tuko, tuko chache sana tuko karibu tisa kumi tisa kumi bado ni chache sana mm. hata ukilinganana na zile ma, ma, mawedha ya who bado tuko chini barot kochiniendajimadatere wengi kause ko wattun wengi na, na huenda ndio garama inakuwajuu jinsi ambavyo Regina ametutajia Niki, kabla nirudi kwake Regina amegusia baadhi ya um, uh, dalili ambazo amekuwa akizishuhudia tangu wapate ugonjwa huu kufura mikono maumivu kwenye viungo vya mwili alipatana mm -hmm. na wengine ambao wanasema nywele zinakatika je kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi ni dalili kama zipi ambazo wanafaa kuangalia kujua kwamba wanaathirika na maradhi haya najua liku meanza kuzizungumzia kabla tuende mapumzikoni ni dalili kama gani ambazo zinadhihirisha maradhi haya mm, kuna, kuna, kuna research tulifanya hapa hapa nairobi na wagonjwa wengi sana ambao walikuwa na, na lupus walikuwa na dalili kama damu kuwa chini eh, kupata joto kwa mwili uchovu eh, kusikia uchungu na kufura kwa viungo eh, upele ngozi sana sana pata labda kama anachomeka na nakuchomeka inaweza kwa, kwa mikono nasana hata kwa, kwa uso usosanasana ukiona sana, agonja kama hiyo na dalili kama hizo inaweza kuwa ni lupas. dalili zingine pia ni mama kupoteza mimba tumeona wagonjwa wengine labda mpoteza mimba mbili tatu sana, sana mimba ikianza lazima uangalie maneno ya lupus pia kuganda damu inaweza kuwa so, ni vizuri pia uh, uangaliliwe lupas. Eh. Mm. pia figo figo ikiharibika lazima ifanye pia, zifanya, niangaliliwe pia. Mm. regina ni mojawapo ya zile dalili ambazo bado unazishughudia mm. mm. yeah. na nakumbuka ukinisimulia kwamba jua unapata kamba una mm, na mm. sana sana mimi nasema nikija kitengela ndio nilianza ugonjwa huu so nilikuwa najiuliza pengine ni jua la kitengela ndio likali maana nilichomeka kwa mda mrefu kwa shingo nikajaribu kutafuta madaktari wa ngozi lakini sikusaidika mpaka wakati ilijulikana ni lupas ndio nikapata matibabu nakumbuka hata rafiki yangu mwingine siku ingine akiniambia hapana hiyo ni alaji ya roiko nikamwambia mi situmii kwa hivyo huko kuchomeka kulikuwa kwingi sana kwa shingo hmm. Hmm. daktari jua linaweza kuwa linachangia lina mm -hmm. katika madhara ambayo yanashughudiwa katika ngozi na je mtu atatofautisha vipi maradhi ya ngozi ya kawaida na nalup mm -hmm. sohi ni ukweli e, jua inaweza chochea e, kulingana na lile science tumefanya kuhusu maneno ya lupus, kuna, kuna jinsi jua inaweza chochea maneno ya lups sana sana itashika ita zile pande ziko, ziko, ziko exposed the sun directly so utaona labda utapata upele hapa kwa, kwa kifua hapa kidogo kwa shingo pia unaweza pata upele hapa kwa, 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 kwa uso pia hapa karibu na pua na hadi hapa so sana sana ukiwa na vitu kama hizo inaweza kuwa ni lupas Uda, labda itaka kama ya, ya uso itakaa kama ni nyekundu nyekundu na inachomeka na, na mgonjaatakuambia wakati nikenainje kwa, kwa jua na jikuna kuna ama nike na mombasa napata upele hapa -upele kwa, kwa, kwa ngozi karibu na uso eh. na, na safari yako ya matibabu imekuwa vipi eh, regina kufikia sasa eh, matibabu imekuwa ngumu kwa sababu kwanza kabisa insurance walinitoa kwa kava na wakati walinitoa nilijaribu vile nitaweza nikabaki na NHIF ah uh, NHIF hainisaidii sana kwa sababu ile hospitali ambayo nimejikuta nimeregister daktari aliniambia wao hawajui hawajui ugonjwa wa lupus hawaezi saidia. kwanza siku ya kwanza nilienda hapo nikamwambia daktari nilipatikana niko na ugonjwa wa lupus na saizi ninaumwa mikono inauma miguu imefura na pia kusahau nilikuwa nasahau sana sasa kumwambia daktari hivo akaniambia pole sana atutakusaidia. Hapa hatuwezi tiba ugonjwa lupus nenda Machakos. Na wakati nilifika Machakos general hospital pia wakaniambia hapana. Rudi Nairobi huko ndio utatasaidika. Ai nikaona nimezungushwa sana. Alafu wakati nirudi Nairobi kila hospitali ukiingia kumuona daktari tu kwa uso 1000, 1500 uandikiwe dawa kununua zile dawa si bei mm. rahisi nikajaribu inafika wakati hakuna dawa kabisa hauna dawa unalia usiku mzima unaamka kama wengine utembee uh, mwezi uliopita uh, figo nikaambiwa figo ina shida daktari akaniandikia dawa kusema ukweli nilifika kwa chemist. ile bei niliambiwa ya zile dawa nikiangalia sina pesa nilisikia kuhuzunika paka nikauliza ugonjwa ushike tu watu wana pesa tu <laughs> mungu anisamee nikasema si ushike tu watu pesa maana atuanaesamamambia ma nikashindwa sasa nitatoa wapi huyo mtu wa akaniambia na hata hapa atune hizo dawa lakini unaleta pesa nikuletee kutoka nairobi kusema ukweli nilienda tu kwa nyumba na nikakaa nikaambia mungu anisaidie wacha tu nitumie zile pnla zenye huwa natumia nikinywa tu maji hivi hautumii dawa. Sina dawa ninatumia nam daktari ni kwamba hakuna dawa nchini za maradhi haya au tatizo ulikuwa wapi kwa sababu endapo mtu anagharamika shilingi elfu ishirini kila mwezi ili kupata dawa hizi inakuwa ni mzigo sana hasa kwa wale ambao labda wamepoteza ajira au wanakuwa na mapato ya chini na je serikali imewekeza vya kutosha kuhakikisha wagonjwa wa lupus so wanapata dawa hizi eh, ndio changamoto ambayo wagonjwa wetu wanapitia nataka kusema pole kwa regina kwa sababu ugonjwa wa inahitaji pesa mingi pesa ya kuona daktari pesa ya kufanya test pesa ya kufanya, ya kupata matibabu na kusema ksemakweli eh, serikali bado haijafanya ya, ya kutosha ya kusaidia wagonjwa eh, maneno ya insurance yo natendeka najua wagonjwa wengi sana wametolewa insurance sababu ya wametoleaasababu yaanaona so, itatumia pesa mengi sana so anatolewa uh, so, um, bado mingi ajafaywa mingi aijafanywa matibabu ndio ziko sio kama kitambo kitambo matibabu zilikuwa chache sana nazikwa kenya bamatibabu zikoiviletu um, so, be yao be a hizo madawa ni juu sana so hiyo ndio shida kubwa sana kitu ingine pia labda serikali ngetusaidia ni ku, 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 kuwa, kuwezesha madaktari wetu pia watoke nje wasome hii maneno ya, ya, ya lupas pia kufungua clinics za nchini yote kwa sababu eh, ukisikia stori ya, ya rejina ametembea ametoka machakos amekuja nairobi na bado ajapata matibabu na kitu kama hiyo kama unge, ungekuwa na daktari mzuri huko ingepatikana mapema eh, vile tunajaribu kusaidia eh, kuna, kuna kuna organization yetu ya madaktari wataalamu wa ugonjwa huu tunajaribu kuelemisha watu tunaanza na wadaktari wa, wa, wa ambao wanatoka eh, kwa masomo huko asttunajaribu kuwafundisha eh, wale ambao wako na wale pia kwa postgraduate pia tunajaribu, kwa seminars, tunajaribu ku ambao eh, tunajaribu kutafuta wale madaktari huko mashinani ambao tunajaribu kuwaelimisha ku, ili waweze kupata ugonjwa mapema wajaribu matibabu kama imekataa wanaweza fanya nini wanaweza kutuma kwetu alafu tuwasaidie mmoja hapa anasema eh hey, mimi sikujua ugonjwa wa lupus zubeda ndio nimesikia kwa mara ya kwanza asante sana kwa kazi nzuri ni pastor Bernard Lugonzo asante sana. Kuna mwingine hapa anasema sija ugonjwa huo. Mwingine anasema niligunduliwa kuwa na maradhi haya eh, mwaka 2013 lakini sasa hivi nimepona kabisa. Um, anasema kwamba kugunduliwa kwa ku maradhi haya mapema na matibabu kunasaidia ni Lucy Kiogora. Uh, uh, Daktari Regina alikuwa ameelezwa kwamba maisha haya ni ya uh, onohu ni wa maisha hawezi kupona uh, kufikia wakati ambapo anaambiwa tayarisha familia yako je vile ambavyo lusi anasema ukigunduliwa mapema na kupata matibabu ni kweli kwamba unaweza kupona kuponaatumii um, yo, yo jini ya kupona ile mfano nitapatia lupas, lupas ni kama moto so wakati hizi wakati sel za, za kukinga mwili zinaamka inachoma So, nachoma mwili inachoma figo nachoma mifupa inachoma ngozi so, wakati madawa hizi dawa zinapoesha hiyo moto nakueshaomotonafka ilewakati moto remission lnatakuona so, skupona si haswanamefanya Ni nini imenyamaza na tunaweza jaribu kutoa wewe kutoka madawa uendele na maisha yako lakini watu wengi sana kuwatolea dawa, dawa ndio, ndio shidana yeah. na kinachonitia wasiwasi ni kwamba kwamba umetueleza kuwa mko takriban madaktari kama tisa hivi katika taifa ambalo lina takriban watu milioni 48 huenda wengi wanaugua maradhi haya na hawajui mm -hmm. labda wanatibiwa kitu ambacho sicho je endapo ugonjwa huu utakosa kugunduliwa mapema mm -hmm. athari zake zinaweza kuwa gani inaweza kuwa, kuwa mbaya sana hata inaweza kuwa Uh, tumona hadithi mingi sana ya wagonjwa kuja wakati imeenda sana kama inawezakuamearibu figo wameingia wengine labda wamepata labda roho imeharibika wengine hataanaezakurukwa akltumonamfnoa uh, so ni vizuri sana wagonjwa wapatikane mapema uh, shida tu ya, ya, ya lupus ni dalili zake kama daktari ako makini anaweza ikosa kasabu uh, ukichukua mfano mgonjwa akuja kuambia nasikia joto kwa mwili na uchungu kwa viungo sana sana kwa nchi kama hii ya kenya ama hii ya africa hapo sana watafikiria sana ni infection watasema labda ni malaria labda ni typhoid. na hii imetibiwa malaria typhoid mara mingi sana e, sa, mfano wengine labda mgonjwa labda alipoteza mimba labda daktari fakufuata um, mna makini kufanya uchunguzi ku kwa nini, nini mgonjwa alifanya nini alipoteza mimba nishaona uh, hadithi zingine kama, kama so I think ni vile tu hakuna, hakuna hakuna watu wengi wajuu gonjwa iko hapa wanafikiria labda hii ni gonjwa ya wazungu iko kwa magharibi lakini ni vizuri ya kwamba mchukue nafasi kuelimisha watu na kureza awareness ya ugonjwa nkurezawnesa asante mm, narudi kwa uh, regina Mudo so kwa mrefu atoe kauli yake ya mwisho je unapatikana vipi daktari sababu kuna wale ambao naona wametuma jumbe hapa akiwemo uh, dorin kutoka nakuru anasema anaumwa na viungo vya mwili uh, na kuna mwingine hapa uh, anasema magoti anamuuma kwa wale ambao labda wangependa uh, washauri zaidi kuhusu maradhi haya au wale ambao wanaumwa na viungo vya mwili wanaweza kukupata vipi Ona napatikana niko hapa nairobi hapa erhll paletwa km cen niko na Liberty Arthritis Clinic. Um ukiingia hata fabook tuko na Facebook faebok nawekanga vitu mingi sana ya kuelimisha wagonjwa madawa vilizaishi na lupas, na lupus gonjwa zingine za arthritis pia pia tuko na website uh, ukienda tu libertyarthritis.com utapata hapa lakini nairobi ukikuja niko nikupalintua keme cente niko seon fl lakini uko mbali sana hata Facebook kutoka kwa facebook unaweza kuni, kunipigia a simu baada hapo tuneza panga vileza na wewe nambari ya simu ni ngapi nambari ya simu ni 0758 062 182758 61 nam asante sana daktari rejina kauli yako ya mwisho ni ipi ombi lako ni lipi ambalo ungependa kupaza katika taifa hili ambapo umetueleza kuwa baadhi yenu ambao mna maradhi hayo mnaathirika mna sana mnaumia sana mimi ningeomba tu serikali tutambue na zaidi ya yote tupate madaktari kuna watu ambao hawana kabisa afadhali mi naweza pata hata nauli ya kufika na. Na nairobi sipitali tupate Uh, mm. daktari ambaye anatuangalia na tupewe dawa katika hizi hospitali za serikali kuwe na dawa hata at penkila zile zinajulikana kwamba niza mm. eh, kama hizi ambapo mimi nashukuru kwa ili shirika la eh, Lupus foundation of africa no. hao ndio walinionyesha kwamba wanaweza nisaidia saa zingine hapo ndio wanakupatia dawa mtu no. anakuambia mi niko na extra uchukue no. kwa hivyo mi ninaomba serikali itambue kwa sababu kama mimi nimeumia sana nimeacha biashara za hoteli imebidi nifungue kashule ili at least nijisaidie gumu sana natumai kilio chenu kimefika kwa serikali ni regina mwanyumba ambaye anaishi na maradhi ya um, pia ni mwalimu wa watoto wawatoto wachekechea uh, pongezi sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya kwa watoto licha ya changamoto ambazo unazipitia za kiafya tumekuwa pia na daktari kalman ambaye ni mtaalamu wa maradhi anayoahiri viungo vya mwili damu na kinga ya ya mwili uh, ametueleza kwamba yuko katika maeneo ukitaka nakinayamwil amtuelza am atia maene yatmf na taarifa za kten leo shukran sana kwa kutazama natumai umejifunza mengi uh, jinsi nilivyojifunza tukutane mwendo wa dakika chache zijazo kwenye taarifa za ktn leo na kusihi usiondoke